Ni mke maliza yenu mna. Jana mlimpeleka ndio bwana. Hata leo leo naona ni mbaya. Sio sali. Atagao hii. Please. Wewe ni Omolo? Omolo umeona. Na wewe ni mbaya. Omolo ni ngambani gani imechukua? Jua tutakuona. Tutakuona hapa tu. Kwanza kamba ndio iko naamua. Kama angekoza tu kidogo. Hiyo point za kamba. Ni kweli. Omolo. Tunakula ugali na supu peke yake. Sababu nani? Mureji alikuwa amesema akishinda kamba tu amechukua namba 1. Nani sasa? Chukua simu. Chukua simu enda uzungue uchukue huko. Eh namba. Ndavuta hapo. Ndio tatakuwa. Eh, nani atendio gari tunasho sote? Ah, mtu mmoja aenda juu gari inatoka. Tu wewe kumu mimi. Hiyo gari itatotosha bwana. Enda tu basi, enda tu. Yeah. Yo gari. Mwana mmesema hizo wacha chakula badala kuji mguu. Mtakaliana. Mike wewe mwashi mkula. Kuna. Sipas. Gari ya Yesu hata kama ni. Wewe wase, tupunguze sasa. Wewe tuanze supu. Tuanze supu. Wewe supu na wewe tupa nyama. Supu wase. Yeah? Mosari hujabadilika. Ah, supu. Mbona badilika bwana? Supu wase. Omolo. Mosari hajaachana na matabia. Sasa hizi kuna vijana wanapeleka mbio mbaya sana. Ndio kwa dali. Huyu yule anapatikana au sipatikana na captain? Sahi. Hivi jana bwana ile mafunzo ametufunza. Inabidi paka tuingiane. Huyu. Mimi hata nikula ni shibe sababu. Jana niliona. Unaona? Sahi. Inabidi tuingiane na hiyo mafunzo yao. Sasa tarajibu nini na kwenye wazo. Hata mbona unaona simbaya? Mumetoka kwa company sio? Omolo ni venye toa kwa kwa nini? Ah, kwa sababu unaona kiwango tonje moja. Aki concentrate. Ni baya. Hata kwa kama nani unaweza kuzoea. Eba, supo ono. Kule bile mbili hapa. Wazee naona kama mimi nafanya tu hivi hapo kadri. Unashipa na hizo kwa mbali. Malizia. Na ndio kule kwanza wameko. Huyu apige na kwanza kula. Maana tumefika mtu kama msingi tunapea red card. Hakuna ende ukiendanga. Sasa wewe unafuanga. Mwenda ende ukiendanga. Ule kubreze supu kwanza. Na roba wewe pia eh karibu tuleko. Roba toka bwana. Sasa unaenda na wazee. Roba enda hizo wazee ndio. Na baada bwana. Kuna maibia. Umekwatia. Sawa mniache waanze basi. Mimi nakula pizza. Tuendelee sasa. Ndabaya nikufa hapo mimi si kuache naenda na mpaka finali. Ah? Na mpaka finali. Simwako na mpaka hapo. Mtani kwa sababu. Naenda na mpaka finali. Lazima finali ile ipo. Sasa na hapo bado ugali ngine kuna kwa mkono mwingine unachukua huko kwa sufuria kwa sahani. Mimi ile ilikuwa nimekata. Oi, ni mwenda acha chakula, mwenda. Ni msingi aje chakula. Ejo umeshiba. Ah, unajua mbazisa mchele yote. Sasa, mbona? Hapo na rafiki. Bali huko hata huko. Ah, huko hawa kubembeleza. Sai mtu yaiko alikusia kwa baina pombe zaai. Eh, kwa nini mchele kwa? Sasa hivi pesa yake imeisha. Eh, kusiba nyashiba zaai. Wewe na hiyo mpango umeshiba. Tena ndio sasa taska ndio imeanza kufanya kazi sasa unasikia hiyo kushiba ya taska sasa. Wacha kuna hapa zilikuwa napika nyama. Na kama hapa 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 nilikuwa nimekea nisipendekemo ameno. Wewe. Mzanga atoki hapa. Kuna mmoja atoke tu. Huyu tunajua maneno yake. Nimwa ameno kabisa. Ukiangalia tu kando kidogo hivi. Huyu ndio yake tunajua. Ngoja mpe briefing. Sorry guys. Tunaendelea tena mwezi wa 11. Nashukuru sana. Kama ni December. Hapo hatao mpaka December ile. Unatokana na kweli. Ha? Unatokana. Unakuwa kama jiji. Jiji sipaka watoke ndio unaweza.